Jumamosi hii ya tarehe 15 Aprili, mtumishi wa Mungu Pastor Murobe Peter anawakaribisha kanisani Gospel Embassy Chapel kwenye ibada maalum. Wiki hii kwa kanisa letu kwa ulimwengu wa kiroho inajulikana kama The Harvest Week. Katika ibada hii, mtumishi wa Mungu atawapaka mafuta wenye magonjwa na mahitaji ya kila aina. Waliona magonjwa sugu, waliofungwa na minyororo ya ibilisi na mapepo, mnakaribishwa katika ibada hii ya aina yake. Tunaingia kwa wiki ya kubarikiwa. Kwa nguvu za Bwana, mtumishi wa Mungu atavunja na kuharibu laana zote za kiukoo zinazozuia na kuharibu baraka zako. Kuna aina mbili za mikono, kuna mikono iliyofungwa na pia kuna mikono iliyofunguliwa, yani mikono iliyoraniwa na mikono iliyobarikiwa. Na watu wengi wamezaliwa na mikono iliyobarikiwa, lakini kafika mahali wakafungwa na ikaraniwa. Ndio maana Mungu aliniruhusu kwamba Jumamosi hii ya tarehe 15 mwezi wa 4 kuanzia saa 3 asubuhi nikaiombea mikono ya watu, nikawapake mafuta ya upako na kuifungua mikono ile ili waweze kuingia kwenye baraka yao kamili. Nasikia sauti inasema kuna factory itaanza, kuna nyumba itajengwa, kuna biashara itaanza, kuna capital itabatikana in the name of Jesus. Basi ujumbe huu na uwafikie washiriki wote na pia wote wanaomtegemea Mungu kwa urejesho wa baraka zake. Tunataka biashara yako tena ifufuke upya. Tunataka uweze kuendelea mbele. Hakuna haja ufe moyo au ukwame kwenye maisha. Huku tuko na suluhu kamili. Kwa hiyo nakualika kanisani kwetu pale Gospel Embassy, Kisii Town, huko Egetacho. Na ukisikia ujumbe huu na habari hii, wafikishie na wengine, waambie ile siku ya tarehe 15 Jumamosi imefika. Ni siku ya kubarikiwa na nina uhakika kwamba baraka ya Mungu itashuka juu yako. Karibu na uwakaribisha na wengine. Kumbuka ni Jumamosi hii kanisani Gospel Embassy Chapel mjini Kisii. Njoo na upokee baraka zako. Hii baraka ninaongea ni yenu.